but worthy in this place. I take heart, but worthy in this place. Abba Father, you are worthy of my praise, and to you my life I live. You are worthy in this place, mighty God. You are healer in this place, mighty God. You are worthy in this place, mighty God. You are worthy in my praise. You are worthy of my praise, Abba Father. You are worthy of my praise. Unto you my life I raise. You are worthy in this place, mighty God. You are worthy of my praise. You are worthy, Jesus. You are worthy to name this day. Over many thousands years ago, you overcame the grave. You were not in the grave. You rose, for the angel said to the women who came to search you in the grave, I know you said Jesus who was crucified. He is not here. He is risen. He has risen. He is alive. Thank you, Jesus, because you are here and you will be here forever. In the name of the Lord. Worthy in this place, mighty God. You are worthy in this place, Abba Father. You are worthy of my praise. Unto you my life I raise. You are worthy in this place, mighty God. Let there be life. Let there be life. For this reason, Jesus was manifested to destroy the works of the devil. He came that we may have life, and that we may have it, and have it in abundance. For this he overcame the grave. He is not in the grave. He will never be in the grave. He rose again, he rose again, he is alive. And the Bible says, whoever believes in him will not die, but have everlasting life. Whoever believes in him will not perish, but have everlasting life. You are healer in this place, mighty God. You are healer in this place, Abba Father. You
Lord, worthy, oh my praise, unto you my life I raise. You are healer in this place, mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. You forever reign. Unto you my life I raise. Worthy, oh my praise, Abba Father. The oh my praise, unto you my life I raise. Matthew 26:38. Then he said to them, my soul is overwhelmed with his sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. Going a little further, he fell on his face to the ground and prayed, my Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will. Oh, thank you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the honor. Tonight, we want to speak to you from wherever you are, believing that God is going to encourage you today. I still continue in my message, refuse to be discouraged. Kata kuvunjika moyo. Leo nataka nikuonyeshe yale mambo ilifanya Yesu asikie kulemewa. Iyo ndiyo ninaita kuvunjika moyo, kuishiwa na nguvu, kukosa nguvu kwa yale unaona yaliyo mbele yako, yale unapitia, yale unasikia. Na kitu moja Biblia ina promise ni kwamba siku hizo za mwisho kutakuwa na mambo mengi, maafa mengi, shida nyingi. Na kwa kipindi hii tunahitaji kujipa moyo katika Bwana. Biblia inasema akawaita wanafunzi wake, si wote, maana alikuwa na 12 na alikuwa na wafuasi wanamfuata usiku na mchana, wakiponya watu, makutano makubwa ikiwafuata, miujiza mikubwa ikitendeka wakishuhudia. Hata siku hiyo ilipofika, walioponywa na mitume kadhaa hawakuweza kumkaribia Yesu. Aliweza kuichukua watatu akawapeleka katika shamba liitwao Gazamene, the garden of Gazamene, a place of prayer where Jesus was to pour his heart. He was feeling like to die. He was sorrowful unto death because of the cup that was before him, the death of the cross. In times
we reach a place where things are not as easy as we think or as we planned. Kuna mahali nafika kimaisha mambo haiko vile tulitarajia, vile tulipanga, vile tulikusudia. Nataka niongee nawe, kila moja duniani, kila mtu, kila taifa walikuwa na mipangilio, maono, nitafanya hivi, nitaenda pale, nitafanya vile. Lakini all of a sudden mshale unaoitwa corona ukavamia nchi nzima, ukavamia ulimwengu. Kila mtu akafungiwa mahali alipo, kukawa hakuna kusafiri, hakuna kuruka na ndege, hakuna kutembea, hakuna kusafiri hata na gari. Language ni kaa home, kaa nyumbani. Hakuna kazi, kazi fanyia nyumbani. Katika ulimwengu, katika dunia, katika historia, hiyo haijasikika. Lakini sikia nikwambie, hii ni hali ya kutisha, ya kuhatarisha na hata ya kushangaza. So Yesu kazi yake inafika mwisho. Ajenda kubwa ni kuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Maana ninaona mbinguni wanaulizana, nani atakwenda duniani? Nani ataenda on our behalf? Nani ataenda kurejesha barabara? Nani ataenda kutengeneza bridge? Yesu akasema mimi nitakwenda. Biblia inasema akashuka, akaacha utukufu, akaacha heshima, akaacha kiti chake, akaacha malaika, akaja ulimwenguni, akawa kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu 30 years. Na baada ya 30 years akaenda kubatizwa, na baada ya kubatizwa akaenda jangwani. Jangwani akakaa huko 40 days akiomba na kufunga. Na baada ya kufunga 40 days usiku na mchana, akuli akunywi, bali anaomba, anatafuta Mungu, anamuita Mungu, anamuita Jehova, maana yeye tayari ni mwanadamu. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Alipe gharama, maana anaanza kazi, kazi ya kuponya, kazi ya kutangaza ufalme wa mbingu umekaribia. Na akaenda baada ya kujaribiwa majaribu matatu ambayo ndio inatesa dunia nzima. Ya kwanza chakula, ya pili utajiri, ya tatu utawala ama uongozi ama heshima. Akashinda hiyo majaribu na shetani akamwacha kwa muda kidogo. Biblia inasema na shetani akamwacha kwa muda kidogo, akijua atamkujia tena. Na kwa mkujia ni kwa majaribu ya msalaba, majaribu ya msalaba. Yesu alimshinda shetani kwa majaribu, lakini shetani alikimbia for a while, kwa muda, akijua nitarejea na majaribu mazito. Na hapo ndio Yesu anauliza, si kama vile ninataka, si kama vile ninaona, bali Mungu mapenzi yako yatendeke. Niepushe na kikombe hii, lakini sio vile ninataka, bali Bwana mapenzi yako yatendeke. Sasa the death of the cross ni hiyo kikombe Yesu alikuwa anasema aondolewe. Na kama hiyo kikombe ingeondoka, Yesu angeshindwa na sisi hatungepata wokovu. Kwa hivyo mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam na Hawa walishindwa kushinda kikombe kile waliwekewa mbele na shetani. Na hapo ndio kifo ikaingia, hapo ndio mateso ikaingia, hapo ndio mtu kutenganishwa na Mungu ikaingia. Sasa mwanadamu wa kwanza
Adam wa kwanza akashindwa na shetani. Sasa Yesu ako katika vita na shetani. Naongea na wewe katika maisha, mwanadamu siku zote anapigana na shetani. Na ndio Mungu anasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chakua uzima upate kuishi, chakua baraka upate kubarikiwa. Kwa hivyo maisha inahusu kuchagua. Na leo nataka nikuonyeshe ni kikombe gani hii Yesu alitaka aepushwe nayo. Kikombe hii alikuwa akunywe peke yake. Hata mitume walioshuhudia miujiza hawakuweza kumsaidia. Katika maisha kuna kipindi takuta utajikuta peke yako, ni wewe na mbingu, ni wewe na Mwokozi. Haleluya! Naongea na ulimwengu. Katika maisha kuna kipindi utajikuta ni wewe peke yako, ni wewe na mbingu. Na hiyo kipindi inajalisha sana katika maisha yako. Kwa hivyo wakati nasema kataa kuvunjika moyo, nataka uone hii picha ya Yesu na ujiulize, mimi nimepitia nini kumpita Mwokozi ambaye ninamuamini, ambaye ninamfuata? Na wale ambao haujaamini, unaweza ukaamini leo, unaweza ukampokea Yesu leo popote ulipo. Wakati Ethiopian eunuch alisikia habari za Yesu kutoka kwa Filipo, hata akiwa juu ya kamel, akiwa juu ya farasi wake, alifika mahali akauliza, ni nini itanizuia kubatizwa? Maana vile amesikia mstari ulikuwa unasema alipelekwa kama kondoo katika kichinjio, asiseme neno lolote. Basi Filipo anamuuliza huyu mjamaa, unaelewa kile unasema ama kile unasoma? Akasema, nitaelewaje bila mtu anipafanulie, anielezee alipelekwa kama kondoo kuchinjwa asiseme chochote? Alikuwa anapelekwa kufanyiwa nini? Kuteswa, kudhulumiwa na kuuawa bila sababu, bila shida, bila dhambi. Hiyo yote alifanya ni kwa ajili yetu. Kwa hivyo kikombe Yesu anaomba, anaona mpaka anafadhaika na moyo wake unafadhaika karibu kufa. Ni mateso ya msalaba. Maana moja wake Judas Iskarioti amemsaliti, amekuja na jeshi pamoja na watu, wamebeba mapanga, wamebeba mijeledi, wamekuja na mavimbo kuja kumkamata, na wakamkamata. Maana yake akasalitiwa na akachukuliwa kama mwizi. Na akapelekwa mbele ya hukumu, na alitakiwa kujibu maswali. Na swali ya kwanza aliulizwa, aseme kama yeye ndio Kristo, mwana wa Mungu. Na aliposema ni mwana wa Mungu, hiyo inaitwa blasphemy. Maana wanaomuuliza hiyo maswali ni wasomi, makuhani wa madhehebu. Nasema, hebu tuambie vizuri, wewe ndio mwana wa Mungu, Kristo Yesu? Unajidai kuwa mwana wa Mungu wewe? Si wewe ni mwana wa Maria, yule mama mwanamke alisaa bila mwanaume? Si wewe ulisaa hata kabla hujaolewa?
mama yako alikuzaa kabla hajaolewa. Si wewe ni mwana wa Yusufu yule anayepiga raba? Basi akashutumiwa, akahukumiwa. Mashtaka ya pili, ati wewe unasema unaweza haribu hekalu na siku moja, na ukaijenga na siku tatu. Maana yake ni nini? Unamaanisha wewe hata una pesa kama Suleman na Daudi babake, walikusanya vitu ya kujenga hekalu miaka fulani, miaka kadhaa, iliwagharimu pesa nyingi, iliwagharimu miaka nyingi, iliwagharimu uwezo wao na pesa zao, mpaka na wafalme kutoka Ethiopia, kutoka sijui wapi, walileta miti, walileta mbao kanisa ijengwe, na wewe unasema unaweza kulibomoa na ukaijenga na siku tatu. Blasphemy, unaongea uongo. Saa hiyo wakisema hivyo, wanampiga, wanamtupia mate, wanamchoma vivo, wanamdharau, wanamtusi. Yote hii Yesu anafanya ni kwa ajili ya kukomboa mwanadamu, kwa ajili ya kuponya ulimwengu, kwa ajili ya kurejesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Kikombe Yesu anauliza wanafunzi wake wamsaidie kuomba aiepuke ni kifo na mateso ya msalaba. Naongea na wewe, Yesu aliteseka akikulipia madeni yako, akitaka kukusaidia, akitaka kukurejesha, akitaka kukuponya, akitaka kukuinua. Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Mateso hayo ambayo Yesu anateseka, ni kwa nini? Ni kwa sababu gani? Akasimamishwa mbele ya mtu aitwaye Caiaphas, the high priest, mahali walimu wa neno na wazee walikusanyika. Petelo akifuata kwa mbali, maana imefika nafasi Yesu akunywe kikombe. Na kama si Mungu alimwezesha, Yesu angekata tamaa. Yesu alikuwa mwanadamu 100%, alikuwa na mwili 100%, alikuwa mwanadamu 100%, lakini Yesu aliomba usiku masaa kadhaa. Biblia inasema akaomba, akatoa damu kama maji. Nataka nikuongeleshe mwanaume, katika kuomba utapokea nguvu ya kuendelea na kushinda kukata tamaa. Katika maombi mazito, maombi ya kuanguka kifudifudi ama kifundifundi, whatever case, itakupa nguvu ya kusimama na kuendelea. Kinachokuvunja moyo unaweza ukakishinda. Kinachofanya uinue mikono unaweza ukakishinda. Kinachokufanya ukate tamaa unaweza ukakishinda. Kile unaona ni mlima, inaweza yeyuka. Wacha nikuonyeshe picha hapa. Yesu aliomba mpaka akatoa damu, maji, damu kama maji. You can see the level of prayer, the level of surrender, the level of consecration. He consecrated himself to the Lord. He encouraged himself in the Lord. And he prayed this prayer. He said, Father, glorify your son. These ones, for he has glorified you.
all his life, it is your Father to glorify your Son, Jesus Christ. What am I saying? It was not a joke. Journey to the cross, journey to the accusation, journey to the judgment, and the chief priest and the old Sanhedrin were looking for false evidence against Jesus so that they could put him to death. Kile wanatafuta shahidi za uongo, agenda kubwa wamweke katika msalaba. Na ukweli ni kwamba wawe wamepata ukweli ama uongo, agenda yao haikuwa izuiliwe, maana tangu mwanzo imetabiriwa atatokea moja katika nyumba ya Daudi. Na si ajabu Daudi hakufa moyo, alijipa moyo, alijitia nguvu. Watu wakivunjika moyo, alijitia nguvu. Siku zote Daudi alikiri ushindi, alikiri nitakaa kwa nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu. Daudi alikiri Mungu ndio mchungaji wangu, hata nipita hapa katika bonde la mauti sitaogopa mabaya. Daudi hakuogopa. Haliua Goliathi, haliua simba, haliua Wafilisti, halitetea Israeli na akawaacha kwa amani. Daudi maisha yake yote halipigania Israeli na akawaacha kwa amani. Mtoto wake Sulemani akichukua uongozi alikuta amani. Naomba mzee Mali, pigania watoto wako waishi maisha ya amani. Naombea mama Pali, pigania watoto wako waishi maisha ya amani. Naombea kiongozi Mali, pigania watu wako waishi kwa amani. Pigia Bwana makoma mazuri ukiwa nyumbani. Haleluya, haleluya. Wakitafuta kitu ya uongo, false accusation, he may put him to death. The agenda was to kill Jesus. I tell you, they killed Jesus and they want to kill you too. That is why the demonic people around the world, their agenda is to kill people in Africa, the black people to die, the people around the world to die, to reduce the population. The agenda is to kill. People are killed. Very few people die in the will of God. And you know the will of God is that you die at a hard hinge. At a hard hinge. Ushipe miaka yako. Mungu alimwahidi Ibrahimu, hautakufa kwa ujana, utakufa katika uzee mwema na kwa amani. Kwa amani. So ukijikuta, I think I talked about death. Refuse to die, Harley. If you die, Harley, there will be confusion in your life. There will be confusion in your family. There will be confusion in your vision. There will be confusion in your business if you die before your time. So the agenda was to kill Jesus. In your house, in your homes, wherever you are looking me from, lift up your hands and say, I refuse to die. I refuse to die in the will of the devil, in the will of witchcraft, in the will of the virus of corona. I refuse to die. I refuse to die. I refuse to die in the mighty name of Jesus. I refuse to die in the name of Jesus. I refuse to die in the name of Jesus. Nataka ni kuombe. Ukiwa hapo ulipo, inua mikono yako juu. Ni kuombe ukiwa nyumbani, ukiwa popote ulipo, unatanzama ujumbe huu katika jina la Yesu. Kutoka hapa makao makuu ya the Favored Saints, I send a word of healing upon your life.
I send encouragement upon your life. I send healing upon your life. I send encouragement upon your life. Refuse to be discouraged in the name of Jesus. May the Lord strengthen you by his word, by his power, and by his spirit in the name of Jesus. Huwezi kuwa encouraged bila wokovu, bila Yesu. Hujaokoka, uko hapo. Sema nyuma yangu, Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, niokoe. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Futa jina langu kitabu cha shetani, andika jina langu kitabu cha uzima. Kutoka sasa na kuendelea, nimeokoka. Nitamuishia mwili mwokozi na kumtumikia. Katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Sema amen. Kama uko na sandaka, usiangalie tu injili peke yake. Tuma sandaka lako, tutaipokea. Tutafurahia na injili ya Kristo itasonga mbele. Tazama, ishi sasa.